Taarifa kufungamana na usalama ni kwamba maafisa wa polisi katika kituo cha Kiritiri, kaunti ndogo ya Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wanamzuilia mshukiwa wa wizi wa mabavu aliyekamatwa baada ya wakazi wa vijiji vya Karie na Kabuguri kuomba usaidizi kutoka kwa polisi. Msako unaendelea dhidi ya washukiwa wengine wawili waliotoroka. Mtu mmoja alikamatwa na anasaidia katika uchunguzi. Wakazi wa vijiji vya Karie na Kabuguri, eneo la Mbeere Kusini katika kaunti ya Embu, waliomba usaidizi kutoka kwa polisi usiku wa kuamkia leo. Na maafisa wa polisi walifika kwa haraka katika eneo hilo. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Mbeere Kusini, Inviolata Lomati, maafisa hao walikuwa wamewaagiza washukiwa waliokuwa kwenye gari aina ya Toyota Probox kujisalimisha, lakini walikaidi agizo hilo na kuwalazimu polisi kupasua magurudumu ya gari hilo. Lumati alisema polisi wanaamini kuwa washukiwa hao watatu ni sehemu ya genge la majambazi ambalo limekuwa likihangaisha wamiliki wa bar na wafanya biashara huko Mbeere Kusini katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Seneta wa Embu Alexander Mundigi alisema visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo vimeongezeka na akatoa wito kwa serikali kuimarisha usalama. Kushukua hatua juu ya Embu County kwa sababu mambo ya wizi imekuwa nyingi sana upande wa Mbeere South na Mbeere North. Paka iangaliwe kwa sababu kuna mambo ya wizi wa ng'ombe, mambo ya wizi wa mbuzi, hata vitu zile zingine na kuku. Kama serikali inaweza injenge police post hapa na hili hata hiyo nini mambo ya uraghai na mambo ya wizi ipungue hapa kwetu Karie. Vile vile wakazi hao wametoa wito kwa serikali kuwawezesha wanachama wa mpango wa nyumba kumi kutoa habari kuhusu hali ya usalama kwa njia mwafaka. Kindiki ajaribu sana hiyo mambo iweze kuwezekana, ndio every location chief awe na askari wa kutosha, kama wawili, watatu ama waine. Na pia kwa sababu tunajua CDF hakuna location ambayo injajengewa nyumba ya askari na ofisi ya chief. Hata nyumba kumi ya sehemu hii ikaweze kukumbukwa, sababu hao ndio wanaitwa haraka watoke kwa mambo mazao, wakunje waangalie wezi, na hakuna chochote kile wanapata ama faida yote wanapata kutoka kwa serikali. Kiripotia Darubini, jina langu ni Jackie Wambiru.